naitwa Absalom Chagara. Niko na shida na hii Kwale tangu ilianza mwaka wa 2017. Contractor alichimba, alitoa mchanga pale juu na hakufunika, hakurudisha mchanga mwingine. Sasa maji natoka huko kwa boosters, huko kwa mawe, inateremuka, inakuja kwa boma yangu, inaingia kwa nyumba, maji ingine inaingia kwa shamba, inatoa mchanga. Na nikijaribu kuzuia, baada ya siku mbili, tatu, mbua ikinyesha nyingi, tena inaingia kwa shamba. Sasa hiyo ndio shida ninayo. Nikipanda mimea, inaharibu. Na tangu hii ilianza 2017, tulikuwa na shida sana ya mlipuko. Mawe ilikuwa ina fly nyingi sana. Alafu auditor hakukuja, hawakuita auditor kuja kupima kelele. Mwezi jana waliita auditor kutoka Nairobi akapima kelele. Na wakati wa 2017 magari ilikuwa inazuliwa, walikuwa wanazuia magari huko kwa barabara ya kwenda Oremo Bukaywa. Magari okay. Wakati wanalipua mawe, watu wengi wanastuka sana kwa sababu ya kelele. Lakini wakati huu wamechimba mawe hata futi 50 kwenda chini na hawasimamishi magari. Hii mlima inatusumbua sana wakati wanalipua mawe. Inapita msifanye kazi siku hiyo, muende mkae kwa barabara, kazi inasimama. Lakini ukienda kuona wajaina hawatuelezi maana vile wanakuja hapo kulipua mawe, hawatulipi chochote. Alafu maji, mvua ikinyesha, maji yote inatoka hapa, inateremuka hata kwangu shamba. Imekaa hii maji yote inatoka kwa mlima, inateremuka kwa shamba yangu. Shamba yangu ndio station ya kungoja maji. Nimejaribu hata kuchimba mtaro, hiyo mtaro inachukua siku mbili mchanga imejaa. Inachukua siku mbili mchanga imejaa. Lakini ukiongea hakuna mtu anakuongea na wewe, anasema wewe kaa kwako tu ngojea yenye itakuwa. Na tumengojea hakuna kitu inaendelea. Na maji mvua ingali inanyesha inafurika, hata mvua ikinyesha hata gari haiwezi pita. Mimi ni mmoja ambaye natoka karibu kwa hii Kware, ambaye hata mimi nimelisi Kware ambaye inalipuliwa hapa, na tuko na shida. Shida yetu kwanza ni wakati wanalifanya blasting. Kwa tunapata shida sana sababu mawe inakonga hata nyumba zetu, tunateseka, tunaambiwa tutoke kwa maboma, wakati hata tumeweka watu kwa shamba kusaidia kazi, hao watu wanataka uwalipe na hakuna kitu unaenda kuwalipa sababu hawajafanya kazi na wanaitisha kwamba walikuwa wamekuja kazi. Mambo kuhusu hiyo maji imetuletea shida. Mimi shamba yangu iko hapa, imeporo kabisa, mchanga hakuna. Maji imetoka huko, borpiti zote zimefungwa. Mimi nimekuwa nikifanya kazi hapo, borpiti zote zimefungwa, lakini hii ndio ilikuwa ya kwanza na haijawahi kushughulikiwa. Ukienda kuongea kuhusu hiyo, wanasema mlikubali kupeana Kware. Na sisi tulipeana Kware pande, hatukupeana hiyo borpiti ya kuchimba maji. Hiyo maji imetuletea shida sana, tumeumia sana, tumeteseka. Na hatuna mtetezi. Watu wakikuja hapa ndani, hata MCA, hata nani, wakifika hapo ndani, sijui ni ngumi, ngani wanakongwa na mtu anaenda ananyamaza.